Sasa umesema leo umetoka mjengo uwezi oga. Eh? Ni penye maji iko kwa tap sasa unaoga nini? Kwanza naishi peke yangu naogea nani? Si hata wewe. Siambie ndugu yako akitoka mjengo anaoga. Sasa huyu hata maji atakai kuyaona. Sasa mimi naoga saa hii kesho tena ningie mjengo. Saa 12 nioge saa 12. Hakuna haja kuoga. Hakuna haja ya kuoga. Hakuna haja. Na wewe utakuwa unanimia hapa kila siku ukaji kuoga. Wewe ni kama ule boys wetu. Ule boys walikuwa wanabishania kupatia demo moja. Na siku au mwingine kwa fuu. Eh, ukile kabisa. Nizaongea hapa kidogo. Discussion class, I'm not funny. I'm not sure if you're Simba. Simba, yes, sir. What do you want? For sure. Yeah, what do you want to do? Come up with one. My best take to come. Yeah, yeah. Mr. Wingman, the son. But I think my name is Akin. I'm going to go to the house. Come on, Takakunion. Kujakwet. You could you quit? Babe! Yani neno nafanya? Huyu ni beba. Alikuwa amesimamisha. Anaambia mimi na mimi ndakupendeza. Hivyo ndio ulikuwa unamwambia? Hapana, hata simjui. Nikumwambia tu achukue kura tunakaribia election. Simjui. Tukutane nyumbani. Niache. Nini? Tunakuwa tunasimama hapo. Tumepewa kazi. Unaweza uliza bro ama niache? Niulize. Tuko hapa tuna explain kila kitu. Tunaweka kila kitu wazi. Hebu uliza hata wewe. Sisi tumepewa kazi ya kusimama hapa. Nana, huyo alikuwa anaketi huko. Sisi na keti huku. Kila mtu wako na kazi yake hapa. Kila mtu wako na mtu wake anaongelea. Sasa hivi anaongelea wako wapi wewe watu wao? Watu wao sio wako na kazi. Hajafika. Nataka niende na mmoja. Kidogo ana nilikuwa nataka. Unataka niende na mmoja na wao ndio usikie vibaya. Ah, tumeza simama huku. Usinishike. Hakuna mtu anaendanga. Tukienda tuwe silipwa. Tumeza simama huku. Sisi ndio tunaongea na yeye. Sisi tunasikia na mmoja wetu. Sisi tukubali. Tuko huku. Umesema unaenda na mtu? Mmoja wetu. Chukua mmoja wenu. Chukua mmoja. Tunaona uchukue tu. Chukua mmoja tu. Wewe kuja na uji ongee. Na tuende na huyo basi na mimi niende na wangu. Kuja. Ni mzuri. Nenda kamoe, sawa? Achukue mmoja. Nenda kamoe. Kuja tuende. Na naenda naye kwa nyumba, sawa? Wewe ulifika wewe. Hapana. Ni wachukue wote. Hapana. Tuende wote ama niseme. Atisimamangi hapa. Hata huyo asimamangi hapa alikuwa anangoja mtu. Na wewe ulikuwa unangoja mtu na mnasema tunasimama hapa. Atusimamangi hapa. Wewe, mimi sio nafanya kazi gani? Unaona nakashitika. Umesema upeleke peke yako, unapeleka peke yako aje. Atusimamangi hapa. Atusimamangi hapa kusema ukuta simamangi hapa. Yaani nyinyi mnataka mwangukie mimi juu sina sura alafu nyinyi msianguke. Tukaa hapa sisi wote. Nyinyi mwesi angukia my legit mimi juu sina sura niko na sura kama kiatu usipati mtu. Sitaki maneno kama. Sisi ni sura tu. Acha acha za mapaso na za obvious. Niko na sura paso nyinyi mnapata watu alafu mnataka kunyaka kwa deal. Hata mimi nimemunea kwa deal kwanza ndio tuelewane. Sasa singeacha niende na huyu alafu. Niacha aache. Siesi acha muende naye. Mnaenda aje? Hapo tunasikia. Mimi nachoma kama mwesi mtenga.